saa 12. Hawele watakiwa uamke saa 10. Hadivyo. Hayo unaeka mlangoni. Hasawa. Hakwanza. Hawatoka wewe nje. Hafuaeka kwa maduizi. Hakomba mimi. Hanaingia. Hani kingia niwe nimeingia. Halakini ya kitoka. Hawe katoka. Hasawa. Hautafanya pale. Hautengia. Hautina zako kulala. Hayeye mina kitoka. Habasi doka toka yo. Hasawa. Chuma. Lile swala lilokuja kipindi kile limeenda vizuri kabisa. Yaani ule bwana sasa hivi yuko hivi. Kaanyoka kwenye mstari mpaka mimi nasikia raha. Eh, yani ile dawa hapana. Nikasema huyu kaka kiboko. Mashaallah. Ila sasa leo nikuja na shida nyingine. Pale ninapoishi pale nyumbani, naishi mimi na mume wangu na dada yake. Lakini huyu dada yake yani unajua amekuwa kero. Ana gugu, ana mdomo, ana ungea. Paka mimi eni nakosa diraha. Kushindana kwa mdomo tu naweza. Na mudu tu vizuri. Ila sasa ananikausha maji mwingine. Simtaka hata kumuona. Mimi nataka aondoke pale. Sasa kumfuza mwenye siwezi. Si unajua tena. Nataka tumfanyie mambo ile anaondoka mwenyewe pale ndani. Kwa hiyo ambacho unahitaji ni kuondoka pale nyumbani. Aondoke. Mimi kila siku ananimaliza maji mwilini kubishana naye tu. Japokuwa namuweza lakini sitaki kuona kivuli chake pale. Sawa. Sasa basi ngoja niwaite wenyewe wenye shughuli zao. Tuweze kufanya kazi insha Allah. Kwa beje hakule bele habaji atele hauko nyumba hababawa unguruma hapakati hakumengi lakizongo wanitani kwa beje hakule bele habaji ameja hauko nyumba Hanigurugu, hakiyama, habisuko-suko. Hapa kati kumegea kisongo. Hanyumani hapo napoka. Hauyu madamke ni njini, uyu shetani uyu. Hatakiwa atoke. Hasawa, hasasa, hakuna ukazi kwanza ni ufanye hapa.
hadivyo hanikupe dawa haya kwenda kumwaga hadivyo hataenda Hawayoda hakapata hayo dawa hatakuwe na akili timamu hawatakiwa uwe mwelewa hadivyo hawatakiwa uwe makini hauyu hana mkasa ngapi saa 12 saa 12 hawewe watakiwa uwe mkasa 10 hadivyo Hayo unaeka mlangoni. Hasawa. Hakwanza. Hawatoka wewe nje. Hafuaeka kwa maduizi. Hakomba mimi. Hanaingia. Hanikingia niwe nimeingia. Halakinia ya kitoka. Hawe katoka. Hasawa. Hautafanya pale. Hautaingia. Hautina zako kulala. Hayeye mina kitoka. Habasi doka toka yo. Hasawa. Hasa sauti haribu mashariti. Hadivyo. Sawa. Kamdaweza kwenda hasha kazi. Aya, sawa. Santu. Unafanya nini? Unafanya nini nakuuliza? Wewe mchawi eh? Umeamua kutuloga, si ndio? Una matatizo gani wewe mpumbavu wewe? Hizi ndo fadhila unazonilipa, si ndio? Maskini. Msichana mzuri unakuwa mchawi. Wetala! Baba! Chendi umeamua kunitia aibu, eh? Umeamua kunitia aibu, si ndio? Eh? Mbona sielewi tatizo nini? Tola mimi hata sijui niongee nini. Ila naomba tu unisamehe mdogo wangu. Naomba unisamehe yote yaliyotokea. Mimi naomba nikurudishe nyuma. Ulikuwa na Sakina. Sakina ndo mwanamke sahihi kwako. Mimi leo naongea. Yale matukio yote mimi ndo nilikuwa nayafanya. Ilizi nimeweka mimi, nazi nimepasua mimi, sikuwa na mashetani. Yote zilikuwa ni chuki tu zangu moyoni kumchukua yule binti. Lakini hakuwa na shida yoyote. Mimi ndo nakwambia yule ndo mke mwema kwako. Huyu. Huyu sio mwanamke huyu mchawi. Nimemkuta analoga hapa, nimemuona. Analoga kabisa huyu mchawi. Huyu sitaki kumuona. Chandi, sitaki kukuona. Umenikosea. Umeona dada? Umeona mambo ulikifanya? Eh? Mimi huyu siwezi kunilaumu. Kwa sababu mimi, nisingeweza kunjua huyu.
pasipo kwa ipu wewe. Eh? Kumbe wewe zile fisadi zako zote ziku. Chuki zako zote ulizo kamfanya Sakina. Ulikataka Sakina hapa ondoke. Niweze kumuwa shoga yako. Umeona sasa malipizi yake ya haa. Eh? Yani dede yangu. Wewe ndio mko namba moja kuniharibia mimi maisha yangu. Umeangalia ushoga zaidi kuliko kuangalia hisia. Sakina likaona hisia na mimi. Sakina mimi ndio alikaona nipenda. Sakina likawa iko tayari kuishi na familia yangu kwa hali yoyote ile. Ukamwona Sakina yeye afai. Ukamfanyia mauzauza, ukamfanyia vitimbi, na ukaniaminisha kwamba mimi niweze kuamini Sakina likawa nchawi. Ona sasa mambo nilikofanya shoga yako. Dada. Yani mimi kuanzia leo naweza kukuchukia. Kwa sababu wewe ndio umefanya mtu alikaona nipenda. Alikaona nisamini. Niweze kumuona mbaya. Kwa vile ulivyokuwa utaka wewe niweze kukana shoga yako. Sasa naomba unisikilize. Kama wewe ulivyo kifanya juu chini uweze kujenga kwa upande wako ufanikishe yale uliyokapanga na shoga yako ili mimi ninchukie Sakina niweze kuona shoga yako na kuagiza vile vile uweze kubomoa ndoa hii. Mimi chandi sintaki. Ninarudia tena chandi sintaki. Na ndoa hii vile vile uibomoe. Mimi nataka nirudie Sakina wangu. Kwa vyovyote itakavyokuwa Sakina nataka nirudishe arudi hapa. Sintaki mwanamke. Wewe sintaki. Lakini unajua mume wangu utakuwa umeumia kweli hapo. Mimi sipendi mwana. Nataka nikakuchemshie maji kidogo ili nikukande hapo. Hapana. Muda mwingine mimi nakuwa nachoka. Kwa hiyo leo nimeamka wenda ikamudi huko. Alafu tukajana na tunaona miroba. Kidogo nimeamsha. Ila sijani nikupoa. Njia tu huyu jua mtu na yeye anakuwa kikafika hapo kasimama kutuangalia sana jua tena. Sawa. Inajikana kweli kwa sababu mimi. Kuna watu wapendi kuona maisha ya watu wakiwa na furaha. Anacheka na kadhalika. Huenda labda yule ni mmoja. Jemeji. Mimi nikuja hapa. Na wahenga wanasemaje? Asisi kila nkuu uvujika nguo. Umeona? Na majuto siku zote inakuwa njukuu.
mimi sasa hivi najuta. Na nilivyo kirudi kwako hivi, tayari nishavunjika mguu. Na hiyo yote hiyo kwa sababu sikuweza kusikia maneno ya mkuu wangu. Mimi nakumbuka vile ulivyokuwa unishauri. Ulipokunishauri juu ya mke wangu. Ulipokunishauri juu ya tabia ya dada yangu. Lakini maneno yako yote haya nikiyatupilia mbali. Nikiamini hayawezi kuwa msingi ya kuitengeneza familia yangu. Yaani nilivyokiona kama ulivyokimpigia mbuzi gitaa. Nikijiamini mimi ndo naweza kufanya maamuzi yaliko sahihi. Sasa ndo nirudi tena kwako. Na sasa ndo nimekuwa mtu wa kujuta. Moyo wangu unaishi katika hali ya masononeko. Mwanamke nilivyokiishi naye alivyokuwa ananipenda, mwisho wa siku nikiamini maneno ya dada yangu kuniambia mwanamke wangu alikuwa mchawi. Wewe ulikuwa unishauri mimi kutengeneza familia. Lakini yote hayo nikaona wewe huwezi kunitengeneza mimi familia yangu. Yaani ujinga nilivyokifanya mimi. Nilivyokona dhahabu mkononi. Lakini dhahabu nilivyokuwa nayo nilivyokiona kama chupa tu. Nikasema hivi vikolokolo gani? Nikavitupa. Kumbe kuna watu walivyokaa pembeni hivi. Walivyokisukuti. Wewe wakati unizimacha nini? Wizi wanajiulizwa tu kipata lini? Semeji. Isungu nangu inepuitika kweli yani. Loi niniuma. Nilikimpoteza mwanamke alivyokuwa ananipenda. Misimango yote alivyokuwa nayo dada yangu. Manyanyaso alivyokuweza kuvumilia. Lakini mimi sikuona hayo. Fadhili yake nikalipa talaka. Nikiamini yeye si chaguo sahihi ndani ya moyo wangu. Shemeji. Mimi naelewa kwamba sasa hivi Sakina ameshapata mwanamume mwingine. Inaitwa Nke. Lakini mimi bado nikimpenda Sakina wangu. Mimi bado nikimhitaji Sakina wangu. Naomba unisaidie. Mimi nikuja kwako, naomba unipe msaada. Naomba unisaidie. Sakina hawezi kurudi kwangu, bado nikimpenda Sakina. Shemeji, mimi siwezi kusaidia chochote. Ulichokosea wewe shemeji ni kumpa Sakina talaka tatu. Na maandiko yanasema huwezi kumrudia wewe mpaka achike. Na mimi sitopenda kuona wewe ni chanzo cha kuachika kwa Sakina. Ninachokushauri mimi, mwache Sakina endelee na mapenzi yake na mume wake mpya. Umenisikia mdogo wangu?